Mheshimiwa Naibu wa Rais, how comes for the last 9 years that you have been in Jubilee government, hujawahi ajili hata mkikuyu mmoja, even a single Kikuyu kwa serikali? I know you are sycophants wataniambia ati kazi ya kuajili ni ya Public Service Commission. Lakini mimi, I would like to meet that Public Service Commission yenye ni mono-eyed, yenye tu huwa inaona wakalejin. Wakati wewe na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, you formed Jubilee government, muligawana serikali nusu kwa nusu. Zile docket wewe ulishukua, ukaajili wakalejin tupu. Which Public Service Commission yenye inaajili inaona tu wakalejin kwa zile docket wewe ulishukua? Mheshimiwa Naibu wa Rais, hata kama sisi ni wajiga wa mwisho kwa hii dunia, tafadhali tupatie heshima kidogo, kidogo tu. Haiwezi kuwa hawa mama boga huwa unaenda kuogea na wao huku Mlima Kenya, wamezaa na wamesomesha watoto wao hadi university, lakini hawawezi pata kazi kwa serikali na kwa biashara zako binafsi. Mheshimiwa Naibu wa Rais, juzi ya Mungu nilikuwa hapa Western Hotel. Wafanyikazi wote ni wa collegein. Mheshimiwa Naibu wa Rais, ni madhalau ama ni kutuchukia? Is it hate? Ama bado uko na ile kasuba ati wa Kikuyu ni waizi na hawawezi ajiliwa kwa serikali? Hata kama ni hivyo, Mheshimiwa Naibu wa Rais, bona huja ajili mkaba hata mmoja kwa biashara zako? Bona huja ajili mluhia hata akakulidia wale kuku wako huko Sugoi? Mmoja tu. Mheshimiwa Naibu wa Rais, is it that Luos are overqualified and they cannot work in your business and they cannot work in government? Mheshimiwa Naibu wa Rais, ikiwa wewe tu unaweza ajili wa collegein, si basi uende uwaombe kula peke yao. How comes unawaomba wakaba kula lakini huwezi waajili kazi? Unaomba waluhia kula lakini kazi wewe huwezi pata hata moja? For the last 30 years that you have been in government services, hujawahi ajili mmoja. Wakatangu ingie kwa public service, hujawahi ajili hata mwingine mmoja. Mheshimiwa Naibu wa Rais, heshima kidogo.